aka Osobochenu Bwaito. Ugonjwa nyingine inakuja sababu ya maji ni ugonjwa ya ngozi. Kuna ile maji kipotea sana, tunapata ile upele kama tunaita scabies, na maji ya kipotea sana pia tunapata zile tunaita uba ni zile skin infection, zile ugonjwa wa ngozi. Unapata mama anakwambia mtoto wangu kila wakati hii inatibu, haiponi, shilingi kwa kichwa, kwa mikono, wapi, mtoto anajikuna, mtoto akona rashes. Hii yote ni sababu ya maji. Sababu maji iko na uchafu. Uchafu hii ya gani inaleta shida ya ngozi? Ni ile chemicals huko nje. Nyumba tunaosha na chemical. Vyombo tunaosha na chemical.